kumaanisha sasa hivi wamepata adui mkubwa zaidi ambaye kumwangusha huenda ikawa vigumu zaidi? Asante swali. Kwanza Gen Z, mimi nawapongeza, nawapatia heko kwa sababu wamelete mageuzi ambaye ile inaitwa unprecedented. Haijaonekana, haijawahi sikika, na pia walitingiza ile status quo ya wanasiasa kama kina Raila ambaye siku zote wao ndio walikuwa kusema katika upande ya upinzani. Na ukiona ile mbio ambaye upinzani imekimbia kwa serikali ni kwa sababu walikuwa tayari wamepewa tahadhari. Ile kazi yao tayari ilikuwa inaitwa ni kama imeshaingia kitumbua. They are already kitumbua chao kishaingia mchanga. Ishaingia mchanga kwa sababu tayari kuna vijana chipukizi ambaye wanasungumza, ambaye wanasimamisha serikali na wanafanya mageuzi kwa haraka sana. Kwa hivyo mimi naona hawa wapinzani waliona kwamba kazi yao inaenda kuisha. Na kabla kazi ikwishe afadhali wajipange. Mimi naona kama hiyo ndio walikuwa wamefanya. Jambo la pili, rais amecheza ile inaitwa rough game. Rough game. Sio kujipanga. Amecheza rough game kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa historia inji hii rais alitetemeshwa. Hatujaona maandamano ya vijana ambaye haihusiani na siasa na kabila yote ile. Na ukiona kwamba hata walifurusha bunge wabunge katika bunge, hiyo ni jambo ambaye haijawahi kuonekana. Kwa hivyo rais aliona kwamba kiti chake kiko hatarini, serikali ilikuwa imeyumba yumba, na rais alijua kwamba ndani ya serikali yako na maadui wengi sana, na akaona kwamba sasa hayuko salama pale kuendelea na hiyo hali. Afadhali nilete, na siasa wanasema unamlete adui yako karibu zaidi. Na hivyo ndio amefanya kisiasa, amecheza ile inaitwa rough game na amekuwa ametoa kadi yake ya kisiasa. Kulete watu wapya ndani ili hata wale maadui ambaye wanatetemesha serikali ndani aweze kuwa neutralize. Mimi naona kwamba amelete watu wapya ili wale watu ambao wako ndani awa neutralize, aweze kudhibiti ile meli, maana ilikuwa inaanza kuzama, na kuzama ilikuwa inazama kuanzia ndani. Ndio hiyo. Kuanzia ndani na maana kwamba tulikuwa tushaanza kuona mizunguko ya naibu rais. Hii ni mbinu moja ya kuzikata pembe ambazo zilikuwa zimeanza kumea, huku anapambana na naibu rais na huku anapambana na Gen Z. Kwa hivyo ametumia karata ipi kuwatuliza hawa wawili? Kile nataka kusema ni kwamba Gen Z wamechezwa. Na wamechezwa na nani, Kanchori? Manake waliitwa kwenye meza ya mazungumzo. Mwenyewe amesema juzi Jumapili, niliwafuata huko X wakatoroka. Nikawaita waje tukae, hawakuja. Wamechezwa na nani? Wamecheza ama wamechezwa? Wamejicheza na wakachezwa. Jambo la kwanza, wamechezwa na upinzani kwa sababu hawa watu wa upinzani waliwapatia ile nguvu, wakawapatia ile motisha waendelee, kwamba wako sawa. Ulikuwa unaona kina Kalonzo Musyoka, Edwin Sifuna, Raila Odinga wakipeana masharti ya kwamba lazima hii na hii itekelezwe. Na uliona Raila alipokuja kuongea mara ya mwisho alisema kwamba haya mambo ambayo Gen Z wanapigania ndio ODM imekuwa ikipigania miaka yote. Ndio. Kwa hivyo hapo naona wamechezwa, maana sasa walibatiza yale maoni ya Gen Z ikakuwa kama kana kwamba ni yao. Na akamwambia mtulie, haya mambo ndio tumekuwa tukipigania, na hata IBC tayari tumepigania na tumeleta mabadiliko. Haya ingine ya uchumi ndio tumekuwa tukisema unga ishuke chini na mambo kama hayo, mambo ya ufisadi. Kwa hivyo sasa mtulie. Jambo la pili, Gen Z, unajua vijana, nimesungumza mara nyingine hapa. Unapoenda betting, sasa ile unacheza beti. Unashinda leo 1100. Unaona utashinda tena 1200. Kidogo kidogo hautajua ukikosa hayo yote. Nafikiri Gen Z walikuja na ile mentality ya beti. Kaona tumetoboa finance bill, tumetoboa cabinet imeenda, wakashindwa sasa kukaa chini na kujipanga. Na kusema sasa tunaweza. Nafikiri mimi walikosa nafasi nzuri ya kwenda kwa mazungumzo. Kwa sababu wangeenda pale kwa mazungumzo, upinzani vile ndugu yangu anasema hapa hawangepata hiyo mwanya. Ndiyo. Na unajua unasamanga nature haipendi pale ambaye hakuna nafasi. Vacuum. So waliacha vacuum fulani, na ndio unaona Raila akaipata vizuri na akaweza kutumia sawa sawa. Lakini bado wako na nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba sasa, kwa sababu upinzani imezamishwa ndani, hawajakomeshwa kuendelea na yale madai yao na ile kusukuma serikali, lakini sasa wafanye kwa mpango. Dakika moja tumalize. Swali, mimi nafikiri suluhisho la nchi hii liko katika bunge, na mimi nataka kuambia wabunge, kwa sababu
wao ndio wakiliwaramba na wao ndio walisalimiwa. Wajue kwamba wako na nafasi nzuri sasa ya kuonyesha wananchi kama waakilishi wetu kwamba hawatafuata kile rais anasema, watafuata maoni, watasikia ground vile iko. Na kwamba rais amechagua hawa watu sio lazima kwamba watapita. Wabunge wakuwe independent, watumie fursa hii sasa wahakikishe kwamba wana oversight serikali, wanasikia maoni ya wananchi, wako na opportunity ya kujiridimu. Sasa wale watakuwa watetezi wa wananchi ikuwe ni bunge. Kwa hivyo wabunge waamuke, wajue wamepata nafasi nyingine nzuri na Gen Z ya kuwakilisha, na wasisikie vile executive inasema, wasikie vile wananchi wanasema. Wakifanya hiyo, miswada ile inakuja, je, inapenda mama mboga? Je, inapenda mtu wa pikipiki? Je, hawa ambao wameletwa wanawakilisha yale matakwa ya Gen Z? Wakiweza kufanya hayo, basi Kenya itakuwa sawa. Tumekuwa naye Daniel Kanchori ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya sera za umma na vile vile siasa na vile vile mwanasheria. Niwashukuru sana kwa kuja studioni kujadili masuala haya licha kwa kiduchu tu, lakini tutapata pia wasaa mwingine wa kuzidi kuyachanganua kwa kina.